Shimo ifunikwe. Watu wamekufa wengi. Juu ya hiyo shimo. Tunataka shimo ifunikwe na watu wako ndani watolewe wote na wapewe haki. We have to hiyo shimo ile ifunikwe ama ifunikwe. Serikali iko wapi? Ilikuwa wapi wakati ya watu walikuwa wanakufa? Where were they? What are they doing? When we don't have justice. Tunataka hiyo shimo ifunikwe na watu wako ndani watendewe haki. Mimi tusikane wenye itapelekwa. Alafu watu wanaingizwa kifaa na kamba zifanane. They have a deal. Serikali kuja ifunike shimo na ifanye ndio